Hiyo na waamini, nimejikita katika kueleza namna gani ambavyo muamini unaweza ukafanikiwa. Na katika somo hili tumeweza kuangalia mambo yafuatayo. Moja, kwamba ili muamini uweze kufanikiwa, kiini cha kwanza au msingi wa kwanza wa mafanikio ya kila muamini ni maono. Kwamba maono ndio kiini cha kwanza. Maono ni yanayokuonyesha wapi unapotaka kwenda. Mungu hawezi kukupa kitu ambacho haujawa na maono nacho. Kwa sababu sawa. Au Mungu hawezi kukupa hela madam anakupa tu isiyokuwa na kazi. Mungu atakupa kitu ambacho unaona unataka kwenda wapi. Kwa kitu cha kwanza au msingi wa kwanza kwa maono wa kufanikiwa kwa kila muamini tuliona ni maono. Lakini maono peke yake ni kitu ambacho pia hakiwezekani ikawa kikafanikisha maono, yani kafanikisha mafanikio yako. Kwamba tunasema maono ni ile hatua ya awali. Maono ni ile hatua ya awali kabisa ambayo mtu kuweza kuelekea kwenye mafanikio. Kwa hiyo maono peke yake bila mambo yanayofuata bado hayawezi kufikisha kwenye mafanikio yako. Kwa sasa kuna watu wanaota ndoto mbalimbali. Anaota ndoto kwamba nimejenga nyumba, anaota ndoto kwamba na kazi nzuri, anaota ndoto kwamba nakuwa manager, anaota ndoto nakuwa waziri, anaota ndoto, lakini hizo huwa zinaishia kwenye ndoto. Sawa. Sasa kuna mambo ambayo yanatakiwa yafanyike ili kukutoa pale kwenye ile ndoto yako au kukutoa pale kwenye yale maono yako kukupeleka kule kwenye mafanikio yenyewe. Kwa sawa. Sasa haya ni mambo ambayo tuliweza kuyaangalia, tumeanza kuyaangalia jambo moja baada nyingine kwa sababu ya muda siwezi kuyarudia. Lakini kitu cha kwanza kwamba ili uweze kuwa kukamilisha sasa yale maono yako ili uelekee kwenye mafanikio, tulianza kuangalia swala zima la kuwa na imani sahihi. Ukishakuwa na maono sasa kitu cha kwanza kinachoanza ambacho kitakwasa ni cha pili, lakini kwenye maono ndio kitu cha kwanza, ili ya kwamba sasa uanze safari ya kutekeleza ndoto yako, safari ya kuelekea kwenye maono. Manake lazima uwe na imani sahihi ambayo itayachukua yale maono yako. Halo? Itayachukua yale maono yako. Kwa maana mengine, imani ni chombo cha kubeba maono. Tuko sawa. Lazima uwe na chombo ambacho kitakayo yabeba yale maono yako ili kuyapeleka kwenye ule hali ya uhalisia. Sasa hicho chombo kinaitwa nini? Imani. Sawa. Sasa hicho chombo kinaitwa imani. Sasa leo na imani peke yake bado haiwezi ikakupeleka kwenye mafanikio. Imani peke yake bado haiwezi kukupeleka kwenye mafanikio. Kwa leo sasa tunaingia kwenye jambo la tatu, lakini jambo la pili kuanzia kwenye maono. Sawa. Kwamba lazima uwe na kitu hiki sasa ambacho kinazidi kukusogeza ili ufike hatua sasa kwenye hatima yako, kwenye mafanikio yako. Sasa kwa wale wanaoandika tunakwenda kuanzia hapa ili ya kwamba ile imani yako iweze kutenda kazi, ili maono yako yapate kutimia, lazima uwe na watu sahihi kwa ajili ya kusaidia kutimiza yale maono yako. Sasa lazima uwe na watu sahihi watakao kusaidia kutimiza maono yako. Sasa andiko letu linapatikana kwenye Mithali sura ile ya 27 ule mstari wa 17. Hilo ndilo andiko ambalo linatuongoza sasa katika mafundisho yetu ya siku hii ya leo. Mithali 27 ule mstari wa 17. Ndilo andiko ambalo linatuongoza kwenye mafundisho yetu ya siku ya leo. Inasema ni andiko fupi sana. Inasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Sawa. Chuma hunoa chuma. Kwamba chuma hakiwezi
namna ambao yani uwezi mtu kimchukua mtu kimuona mtu amechukua ubao wako na noa chuma utamshangaa si ndio au ukiona mtu amechukua tu jiwe tu fulani hapo anaanza kunoa au tofali hapo anaoa chuma ni kitu kisiwezekana bali chuma unoa chuma chenyewe sasa unyenoa chenyewe kwa hiyo ndivyo ambavyo hata sisi wenyewe haiwezekani wewe akatokea mtu mwingine akakufanya uwe mtu wa namna nyingine isipokuwa mwanadamu wa jinsi yako sasa mwanadamu mwenzako huyo ndio anayeweza kukusaidia wewe ukatoka hapo mbuzi na ngombe haziwezi kukunoa wewe sasa halo amen mbwa hawezi kukunoa wewe anaweza kukunoa wewe ni mwanadamu mwenzako anaweza kukusaidia wewe ukafika hatua fulani ni mwanadamu mwenzako sasa kwa hiyo maana tunakwenda hivyo kwa leo tunaangalia kuwa na watu sahihi kwamba hao watu sahihi watakusaidia sasa kuongeza pale kwenye imani kuwezesha ile imani yako sasa ichukue ichanganye ielekee kwenye mafanikio sasa kwenye kutimiza maono yako na tunasema imani sahihi ni hatua muhimu sana kuelekea kwenye mafanikio ya kimwili na kiroho lakini imani pekee haitoshi kukufikisha kwenye kilele cha mafanikio sasa kwamba imani sahihi ni hatua ya muhimu sana maana bila imani huwezi kwenda kwenye mafanikio maana tunaokolewa kwa imani tunapokea vitu kwa imani lakini ile kibaki imani pekee bado imani haitoshi hiyo yenyewe kukusogeza kwenye hatua lazima kuna kitu kingine kuna jambo lingine ambalo kuna mambo mengine ambayo yanatakiwa yajijenge hapo juu ili ufike kwenye kilele cha mafanikio yako sasa watu wanaokuzunguka ni watu wa muhimu sana mwangalie jirani yako jamii ya watu wanaokuzunguka ni watu wa muhimu sana ili kukufanya wewe ufike hatua fulani hawa watu wanaokuzunguka kulia kwako kushoto kwako hawa watu ni watu wa muhimu sana kukufanya wewe ufike kwenye hatua fulani ya kukufikisha kwenye mafanikio yako kwenye mafanikio yako sasa jamii hiyo inaweza kuwa ni wazazi wako halo wazazi wako hiyo ni jamii bado inayokuzunguka wazazi wako ni watu ambao wamekufikisha bila wazazi wako usingekuwepo halo bila wazazi wako usingekuwa hapo ulivyo kwa bado ni jamii ile inayokuzunguka lakini pia ndugu zako hii pia ni jamii inayokuzunguka lakini pia rafiki zako wale nje ya ndugu zako wale rafiki zako pia hao ni watu wa muhimu lakini pia jirani zako sasa pale nyumbani unapokaa na mahali pengine hao wote ni jamii inayokuzunguka sio hiyo tu pia waamini wenzako washirika wenzako waliopo hapa ndani unaosali nao hao wote ni jamii inayokuzunguka tuko sawa sawa jamii inayokuzunguka ni wale watu ambao unaoonana nao mara kwa mara hii ni jamii ya watu ambao wanaokuzunguka sasa watu hawa ni watu wa muhimu sana kukufanya wewe ufike kwenye hatima ya mafanikio yako sasa watu hawa nimeweka picha za watu hapa kiangalia leo na tutatumia picha za watu zaidi kwa sababu ndio jamii inayokuzunguka ina maana wewe peke yako huwezi kutimiza maono yako bila hawa watu wanaokuzunguka iko sasa ina maana hawa watu wa kulia kwako wa kushoto kwako ni watu wa muhimu ndio maana ukiangalia picha hii imeungamanishwa ni kwamba huyu anamtegemea huyu huyu anamtegemea huyu huyu anamtegemea huyu huyu anamtegemea huyu kwa hiyo tunategemeana mambo jirani yako tunategemeana tuko sawa sawa ndio maana tulijifunza somo la kwamba wewe ni mlinzi wa ndugu yako kwa hiyo tunategemeana wewe ndio mlinzi wa ndugu yako maanake wewe ndio kumwezesha ndugu yako afike hatua fulani kwa hiyo tunategemeana mimi mchungaji niko
hapa kuwa mchungaji pekee bila ya wewe kuwepo sitakuwa mchungaji. Na hivyo mchungaji wa TAG ICC kwa sababu wewe upo. Mwambie jirani yako kwa mchungaji wewe ni mtu wa muhimu sana. Kwa mimi ninakuthamini sana wewe. Maana yake ndio maana naitwa mchungaji. Wewe ukiwa haupo na uchungaji wangu umeisha. Sawa sawa. Hata nyinyi wazee wa kanisa, unaitwa mzee wa kanisa kwa sababu kuna kanisa. Kama kanisa halipo, wewe sio mzee wa kanisa. Halo? Wewe utagundua kwamba sisi sote tunategemeana. Huyu anamtegemea huyu, huyu anamtegemea huyu na huyu anamtegemea huyu. Kwa hiyo tunategemeana ndio sisi tunasema ni jamii ya watu inayo tuzunguka. Tuko sawa sawa. Jamii ya watu ambao tunashikamana. Hao ndio ambao tunategemeana. Sasa tuangalie kwa nini tunasema ya kwamba jamii ya watu wanaokuzunguka ni jamii, ni watu ambao wana msaada mkubwa kutimiza maono. Sasa jamii ya watu wanaokuzunguka kuna mambo mawili. Wale watu wasikuini nionyesha. Kuna jambo la kwanza, hawa watu wanaokuzunguka ndio watu ambao wanaweza wakakuinua sana. Halo? Lakini hawa wanaokuzunguka ndio wanaweza wakakushusha wakakupoteza kabisa. Halo? Sasa katika sehemu ya kwanza, watu hawa wanaokuzunguka tunasema ni rasilimali muhimu ya kutimiza maono yako. Jamii ya watu wanaokuzunguka hiyo ndio rasilimali muhimu sana ili uweze kutimiza yale maono yako. Sasa ukisoma Samweli wa kwanza sura ya tatu ule mstari wa 10 saba mpaka ule mstari wa 10 Biblia inazungumza habari ya watu wawili. Mtu wa kwanza Biblia inamweleza kijana anaitwa Samweli. Kijana huyu ana kiu, ana ndoto ya kumtumikia Mungu. Alizaliwa ili amtumikie Mungu. Na yeye mwenyewe anajijua anahitaji amtumikie Mungu. Anatakiwa afike mahali amtumikie Mungu. Lakini Samweli huyu Biblia inasema alikuwa bado hajamjua Mungu. Halo? Anataka mtumikie Mungu lakini bado hajamjua Mungu. Na akiwa pale hekaluni anamtafuta Mungu. Anaomba, anakesha. Mungu anapomwita Samweli, Samweli hajui kwamba anayeniita ni nani? Ni Mungu. Tuko sawa sawa. Na maana yake ni kwamba ili ya kwamba Samweli aweze kutumika, ili ya kwamba Samweli na Mungu waweze kutumika pamoja, palihitajika mtu ambaye atakayewaunganisha. Sawa sawa. Kati ya Samweli na Mungu pawapo na kiunganiko, na kiunganiko hicho ndio Eli. Eli ni mtu ambaye ni mzee. Hata ule mstari wa 10 unaona kwamba Samweli kile alipoitwa alikwenda kwa Eli akasema naam, naitika. Samweli anambia mimi mwana sijakuita. Lakini mwisho wa siku Eli anajua kwamba wakati wa Samweli kutumika na Mungu umefika. Hasa anamweleza maneno haya kwenye ule mstari wa 9. Anasema kwa hivyo Eli akamwambia Samweli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema nenda Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samweli akaenda akalala mahali pake. Halo? Kwa hiyo hapo kwa neno hilo peke yake lilimfungua Samweli. Halo? Hiyo tu alipotamka akafunguliwa. Mungu alipomwita Samweli akatamka, nena Bwana, kwa kuwa Bwana mtumishi wako anakusikia. Aliponena hivyo ikawa connection ya Mungu na Samweli ikaanzia pale. Hakuna, hatusome katika Biblia tena kama Samweli alirudi kwa Eli tena. Halo? Amina. Akaenda kumuuliza Eli tena. Maana yake tayari palitokea. Sasa aliyemfanya Samweli atumike mbele za Mungu ni nani? Ni Eli. Tuko sawa sawa. Kwa maana yake ni kwamba unamhitaji Eli ufikie hatua ya matumaini yako. Unamhitaji Eli utiufikie hatima ya mafanikio yako. Unamhitaji Eli mzee kukufikisha kwenye mafanikio yako katika biashara yako. Kukufikisha
kuhusisha kwenye biashara, hatima ya biashara yako, hatima ya masomo yako, hatima ya kazi yako, hatima ya mambo yote, ya mambo ambayo unayaota wewe, unamhitaji yeye. Tunaye mtu anaitwa Rais Magufuli leo. Rais Magufuli lazima alipita kwenye hatua fulani. Alipita hatua ya utoto, akapita hatua ya ujana, na akapita katika hatua shule mbalimbali. Alisoma shule ya sekondari Lugalo. Inawezekana tangu wakati huo alikuwa na ndoto za kuwa rais. Halo? Lakini kuna watu fulani ambao waliomtengeneza. Tuko sasa. Kuna watu fulani ambao waliohusika. Na hata yeye akikaa pale kwenye kiti cha urais anasema bila mtu fulani asingenifikisha hapa. Anaweza asiwaambie watu. Halo? Amina. Tuko sawa. Kwa hiyo utagundua kwamba ili mtu ufike kwenye hatima ya mafanikio yako lazima unahitaji. Sasa ni rasilimali muhimu. Kwa nini ni rasilimali muhimu? Kwa sababu zifuatazo. Moja ni kwamba uko hivyo ulivyo kutokana na juhudi ya watu waliokuwa nao kuzunguka. Halo? Yaani uwe katika shida, uwe katika mafanikio, chochote kile ambacho ulichonacho kuna juhudi ya watu waliokuzunguka waliokufanya uwe hivyo. Ama ni wazazi wako, ama ni ndugu zako, ama marafiki zako, tuko sawa. Hao wamekufanya uwe jinsi ulivyo, sawa. Hata ile elimu ulionayo kuna juhudi ya watu mahali fulani. Hata ile kazi ulionayo sasa hivi kuna juhudi ya watu mahali fulani. Kwa huko hivyo ulivyo kwa sababu ya juhudi ya watu wanaokuzunguka. Lakini pia ni kwamba chochote kinachoonekana chema ni matokeo ya kuchongwa na watu wengine. Maana yake ni kwamba hata unavyoonekana, mimi hapa ninahubiri, ninafundisha mahali hapa, unasema sasa mchungaji anatufundisha sana, lakini kufundisha kwangu hivi kuna watu fulani walionichonga. Amina. Halo? Amina. Ngoja nikwambie, mimi nilipokuwa naanza kufundisha nilikuwa mwalimu tu mzuri, nafundisha na nini. Lakini ikawa na tatizo fulani. Nataka nikueleze tu eneo moja tu. Nilikuwa na matatizo mengi sana. Lakini nakueleza tatizo moja ambalo nilikuwa nalo. Tatizo ambalo nilikuwa nalo ni kusema ni kutumia Bwana Yesu asifiwe kama sehemu ya nukta ninapotaka kuachia eneo fulani. Kwa hiyo utagundua kwamba nilikuwa na Bwana asifiwe nyingi sana. Kwa hiyo nikatoka nikaenda mahali, Bwana asifiwe, amen. Basi nikarudi, Bwana asifiwe, amen. Nakwambia Mungu ni mwema, Bwana asifiwe, amen. Bwana asifiwe, ukichukua katika mafundisho yangu mwanzo mpaka mwisho hata 1000 zinafika. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo kuna mtu mmoja ambaye alikaa na akasema, sasa wewe unafundisha vizuri, lakini hapa hebu anza kutunguza Bwana Yesu asifiwe, jaribu kwanza kuzihesabia ziko ngapi. Kweli moja nikaambia hebu nisaidie kuhesabia. Nikawa nafundisha, nikihesabia na amen moja. Unajua kwa sababu Bwana sio mpaka watu wanashindwa kuitikia sasa. Bwana asifiwe, amen. Bwana asifiwe, amen. Wewe unaenda. Mwisho wa siku akahesabia, nilipofika mzee mmoja akasema, unajua leo umezipatikana ngapi? Nikasema, nasema leo Bwana asifiwe nimezipata kama 100. Sasa tuanze kuzipunguza. Nikaendelea na zoezi, kama sasa zihesabie. Hivyo hivyo, yule mtu kama zihesabia, sema leo zimepungua kutoka 100 sio kwenye 80. Zikaendelea, leo zimepungua kutoka 80 sasa. Kwa hiyo tukaendelea hivyo, huyo mtu alikuwa ananichonga. Tuko sawa. Huyo mtu alikuwa ananichonga. Kwa hiyo katika mambo mbalimbali, maana yake chochote kinachoonekana kuwa kwako ni bora. Kama wewe ni mfanyakazi ambaye ni bora pale ofisini, kama wewe ni mpishi bora, unapika chakula kilicho kizuri, kuna mtu aliyehusika. Halo? Amen. Tuko sawa sawa. Chochote kile kinachoonekana kwako ni bora, maana yake kuna juhudi ya mtu fulani. Halo? Ambaye aliyoiwekeza kwako ukawa jinsi ulivyo. Ndio maana nasema jamii ya watu wanao kuzunguka. Sawa sawa. Lakini sio hilo tena, ni kwamba mafanikio yote katika maisha yako ni matokeo ya watu wanaokuzunguka. Halo? Amen. Kwamba una nyumba nzuri, kuna watu wanaokuzunguka.
una gari nzuri, watu wanaokuzunguka, una familia, una watoto sasa, wale ni familia, kuna ni watu wanaokuzunguka, tuko sawa sawa, chochote yani vyake, kitu gani kilichotokea? Ukisoma Mwanzo 37 mstari wa 5, Biblia inasema Yusufu akaota ndoto. Akawapa ndugu zake habari. Nao wakazidi kumchukia. Kwa tofauti na Eli sasa. Eli, Samuel alipokuwa na maono ya kumtumikia Mungu, Eli alimuunganisha na Mungu. Lakini kinyume sasa cha Yusufu. Yusufu anapoota ndoto ya kuwa na mafanikio, kwa sababu unajua mafanikio ya mtu yote katika ndugu, lazima ndugu wananufaika, si ndio? Leo yeah. Magufuli ni rais. Unadhani ndugu zako watapata shida ndogo ndogo hizi? Halo? Tuko sawa sawa. Hivi unadhani mama yake kwa atakuwa na shida ndogo ndogo hizi? Unadhani wadogo zako watakuwa na shida ndogo ndogo hizi? Akifanikiwa mtu mmoja kwenye familia, si wote tunanufaika? Lakini kinyume sasa cha Yusufu. Yusufu anapoota ndoto ya mafanikio, ndugu zake wanamchukia. Yusufu anapoota ndoto ya mafanikio, ndugu zake wanafanya kila linalowezekana kuua yale mafanikio. Na ndio kwanza sasa wakataka kumteketeza na kumuua kabisa. Kiini ni ndoto ya mafanikio. Halo? Wanataka kumuua kabisa. Akatokea sasa kwa basi tusimuue, tumuuze. Na wakamuuza kabisa. Lengo halisi la hayo yote waliyofanya ni kufiisha ile ndoto ya mafanikio ya Yusufu. Maana kwa kumbe wakati mwingine hiyo jamii inayokuzunguka inaweza ikawa ndio jeneza au inaweza ikasaa ikawa sababu ya badala ya kukupeleka mbele ikakurudisha nyuma. Halo? Badala ya kukusaidia ukainuka, hiyo hiyo jamii inaweza kageuka kuwa mkuki wa kukuchoma. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Wakati mwingine huyo huyo mume wako badala ya kukusaidia mafanikio yako anaanza kageuka kuwa mkuki. Wakati mwingine huyo huyo mke wako badala ya kukusaidia ufike kwenye hatima ya mafanikio yako anaanza kageuka kuwa mkuki. Wakati mwingine watoto wako hao hao ambao unawahangaikia mchana na usiku badala ya kukusaidia wanaanza kukuangamiza. Wakati mwingine ndugu zako hao hao ambao uko nao badala ya kusaidia wanaweza kukuangamiza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kumbe jamii inayokuzunguka inaweza ikawa sababu ya wewe kuangamia. Hata washirika wenzako mnaosali nao hapa ICC wanaweza kageuka kuwa kaburi au jeneza la ndoto ya mafanikio yao. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Hebu mshike mkono jirani yako. Mwambie jirani yangu. Ninakuomba. Usifanyike. Kuwa jeneza la mafanikio yako. Ninakuomba tafadhali. Sasa mwambie moja ujumbe tu. Yaani waamini wenzako, washirika wenzako ambao ungetegemea watakutia moyo ili uendelee mbele, hao wanakushusha chini. Ndugu zako wengine badala ya kukusaidia, hao wanaweza wakakushusha chini. Sasa tunaangalia kitu gani tunachokiangalia. Maana yake ni kwamba kumbe watu wasio sahihi wanaokuzunguka ni uangamivu wa maono yako. Ndio maana nakumbuka kwamba tunasema kiini cha mafanikio tunasema ni maono sahihi, cha pili ni imani sahihi. Tuko sawa sawa. Cha tatu ni watu sahihi wanao kuzunguka, sio mradi watu tu. Kwa maana yake ni kwamba watu wasio sahihi wanaokuzunguka ni uangamivu wa maono yako. Kama unazungukwa na watu wasio sahihi, hao ndio wanaokufanya ushindwe kuendelea mbele. Kama unazunguka na watu ambao nilipingamizi vya maendeleo, hata kama ukiwashirikisha kwamba nataka nifungue duka kubwa, hao ndio watakaye kushusha chini maono yako. Nakwambia utakofanya nini? Nataka nataka nikwambie, Mungu amesema na mimi nafungua duka la jumla. Wewe hapa kijijini hapo umeona nani ana duka la jumla? Anasema kweli eh? Simesha kumaliza tayari hapo. Unainuka unasema, "Sasa Mungu amesema na mimi bwana, mwaka huu ndanunua ndege."
jamani kama kuna watu wajinga ndoa. Nini? Wewe umeshia kumiliki hata basikeli? Hapana. Sasa Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo hao watu wanaokuzunguka wanaweza wakakushusha chini. Tuko sawa sawa? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Unasema mwaka huu nataka nijenge nyumba, nataka nikwambie mwaka huu najenga nyumba. Nataka nijenge nyumba kisasa. Umeamka wewe na kila kitu unahangaika huko. Anakuja mtu mmoja. Karibu na wewe. Unafanyaje? Nataka nijenge nyumba. Hivi unafikiri umeishi miaka mingapi kama unajenga nyumba? Mtu mwenyewe unatembea upande upande. Unaweza ukaka tu mwakani. Ukijiangalia na kina kifua kinachokusumbua na chokola sema kweli siwezi kufika mbali. Na nyumba ndio imeishia hapa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tunasema ushauri kutoka kwa watu wasio sahihi unakushusha chini badala ya kukuinua juu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo maana lazima uwe na watu ambao watakaye kutia moyo. Ukisema nimejisikia kumtumikia Mungu, waseme hakika Bwana amesema, tuingie tuombe ili mapenzi ya Mungu yatimie. Hao ndio watu walio sahihi. Haleluya! Haleluya! Ukisema ya kwamba najisikia kumtumikia Mungu, wapatikane watu walio sahihi ambao watakaye kutia moyo ili mtumikie Mungu. Amen. Unasema najisikia kuingia kwenye huduma ya kwaya mwaka huu. Nataka nikaimbe kwaya kanisani. Basi sio sahihi utakwambia. Unataka kuimba kwaya. Unadhani kwaya yenyewe pale kuna watu wapendwa, unafikiri kuna watakatifu wenyewe pale. Umejia uzinzi mtu. Umesharudi wapi? Lakini tunasema ushauri wa watu wasio sahihi unaweza kukurudisha nyuma badala ya kwenda wapi? Mbele. Tuko sawa sawa? Ulikuwa unakwenda mbele, anakuja ushauri wa watu wasio sahihi unakurudisha, unaanza kurudi wapi? Ulikotoka. Kwa kuna watu hapa, kuna maono wanashindwa kutimiza maono kwa sababu ya ushauri wa watu wasio sahihi. Kuna watu hapa wanashindwa kufanya kupiga hatua ya maendeleo kwa sababu wanazuiliwa na watu wasio sahihi. Kuna watu hapa wanashindwa kuendelea mbele kwa sababu wanazuiliwa na watu wasio sahihi. Kuna watu hapa wako katika hatua za chini, wangekuwa wamekwisha inuliwa siku nyingi, lakini kwa sababu wanashindwa kuendelea kwa sababu wamejiunganisha na watu wasio sahihi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana nasema ukijiunganisha na watu walio chini kimawazo kuliko wewe, tambua kwamba wewe utakuwa chini kuliko wao. Halo? Wewe ni mwanafunzi yuko pale. Mpe mfano wa mwanafunzi. Wewe mwanafunzi yuko pale. Alafu rafiki yako darasani, darasa lenu kwa watu 40. Wewe ni mtu wa 20. Kila kufanya mtihani kwa mtu wa 20. Kwa maana kuna 20 zimu amekupita. Alafu unajiunganisha na mtu wa 35 darasani. Unatakiwa mwisho wa siku utakuwa wangapi? 40. Kama ni mtu unakuwa nafasi ya 20, jiunganishe na mtu aliyekuwa wa kwanza, wa pili, wa tatu. Maanake yeye atakuvuta kukupeleka wapi? Juu. Tuko sawa? Kwa ukijiunganisha na watu utakuwa bomba, ukijiunganisha watu wenye mawazo ya chini. Unajua kwa mama nyinyi mnajijua, kule mnaposukana huwa mnaongea. Hao unapokaa na ukaa, unajua pale, unajua mahali kwa ambako wanawake wanapoteza muda mwingi kwenye kusuka. Sio unajua? Hakuna mahali pengine wanapo wanapoteza muda mwingi pale kwenye kusuka, maana inabidi atulie sehemu moja muda mwingi na heshima kubwa na kuongea sana. Hapo wanaongea vitu vingi, yote wanaongea. Sasa yale ambayo mnaongea, huwa mnaongea vipi? Kama huwa mnaongea kujenga yanakusaidia. Lakini kama unaongea kubomoa, haya ndio yanayobomoa nini? Mafanikio yako. Tuangalie makundi makuu ya watu kuhusiana na watu wanaokuzunguka. Makundi makuu ya watu kuhusiana na watu wanaokuzunguka. Yako makundi yafuatayo. Yako makundi yafuatayo.
Tunasema ni watu waliojitenga na jamii ya watu wanaowazunguka. Hilo ni kundi la kwanza. Ni watu ambao siku zote wanajitenga na jamii ya watu wanaowazunguka. Yupo. Yeye anajitenga. Nimeweka picha hapa. Hii picha unaona yuko kijana, yuko ndugu yuko hapa, lakini kuna watu wako huko. Kuna wapendwa wako huko, usiku wanajadiliana, wanafanya nini? Lakini huyu yuko peke yake. Anajitenga kabisa, yuko peke yake. Kwa hiyo ni kundi la kwanza. Na hawa watu hata kwa kanisani, hata kwa mlipokaa huko. Yaani mtu ambaye yuko hapa lakini hana ushirika na mtu yeyote hapa kanisani. Hello? Yaani ibada ikiisha, kabla haijaisha yeye ameshachomoka, ameshakimbia. Hajui hata mtu mmoja kanisani. Anasema mimi mambo ya kanisani yale na watu mimi sitaki. Hello? Kwa hiyo hata pale kwa jirani, hata pale kwa majirani, hujuani na jirani yoyote. Hata yaani hata majirani wote huna. Hata ukitokea msiba kwa jirani mtu haendi. Hata jirani yako akifiwa kweli. Yaani yeye hana mpango na mtu mwingine. Anaingia kwake, anatoka kwake, anakwenda kazini, akikaa akimaliza kazi anarudi kwake kujifungia. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Yaani huyo yupo, yaani yupo, yeye hashirikiani na mtu yoyote. Awe ni jirani bana sana, majirani hao wanaongea mambo mengi sitaki kushirikiana nao. Kwa hiyo yuko peke yake kivyake vyake. Akija kanisani kivyake vyake. Popote pale yeye ni kivyake vyake. Hilo ni watu huyo, hilo ndio kundi la kwanza ambalo lipo katika jamii. Hata hapa mpo. Muulize jirani yangu, jirani yangu, wewe hauko kwenye hili kundi? Majibu nani mwenyewe? Sasa unaposoma Mithali 18 ule mstari wa kwanza unasema ajitengae na wenzake, hutafute matakwa yake mwenyewe. Tuko sawa sawa. Kwa mtu yeyote ambaye anapojitenga na wenzake, unatafuta yale matakwa yako mwenyewe. Maana yake huoni kitu kilicho chema kwa wenzako. Halo? Huoni jambo jema kwa wenzako. Huoni kwamba atafaidika chochote kwa wenzako. Hata wazazi wako wenyewe wala huna mpango nao. Yaani ni wewe, ni wewe. Nasema ni kundi la watu wasiotaka ushauri wowote kutoka katika jamii inayowazunguka. Kwamba hili ni kundi la watu ambao hawataki ushauri wowote. Yaani yeye yupo pale hahitaji ushauri wowote, kwamba kwa mtu yote na yeye yeye ni yeye. Lakini pia hili ni kundi, nasema kwenye nilikuandikia mafundisho hiyo hapo, lakini pia ni kundi la watu wenye kujiona wao ni bora kuliko wengine. Kwa nini hawataki ushauri kwa watu wengine? Ni kwa sababu anajiona kwamba ni bora kuliko wengine. Atanishauri nini? Hivi kijana kama huyo, hivi kijana kama huyo atanishauri nini? Halo? Hivi wewe utanishauri nini? Nakuangalia kwa chini. Hataki ushauri kwa watu wengine kwa sababu anajiona kwamba yeye ni nini? Ni bora. Hata hapa kanisani wako watu ambao wao wanajiona kwamba ni bora kuliko wengine. Unaposoma Warumi 3 ile mstari wa 9 unaona Paulo anasema ni nini basi tu bora kuliko wengine? Paulo mwenyewe anajibu asema hata kuna. Tuko sawa sawa. Kwema, kuna watu ambao wanajiona kwamba yani wao ni bora kabisa kuliko watu wengine wote. Yani haoni kwamba hapa kuna mtu aliye bora kuliko yeye. Halo? Lakini pia ni watu wenye kukosoa kila kinachofanyika katika jamii. Kwa nini? Ni kwa sababu kama hataki ushauri kwa watu wengine na kama anajiona kwamba yeye ni bora kuliko wengine, maana yake ni kwamba lazima atawakosoa hao wengine. Si yeye ni bora? Anasema hapa amefanya chini ya kiwango kabisa. Ni kweli tuko sasa.
amehubiri, lakini amehubiri chini ya kiwango kabisa. Maki yeye ndio bora kuliko wengine wote. Tuko sawa sawa. Mnajenga jengo lakini ni jengo. Yaani ovyo kabisa. Hata ujenzi wa kanisa haoni. Yaani yeye ana criticize kila kinachoonekana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwamba yeye ni bora kuliko wengine na kwamba haoni kwamba kuna mtu ambaye anaweza kawa na mawazo kuliko mengine. Kwa hiyo yeye anakosoa na anapinga kila kinachotokea. Kwa kuna watu hapa kaliaka hapa kanisani, wao wanapinga kila kitu. Kitoka kwa nje ni vitu yuko tofauti kabisa na mambo ya kanisa. Wakati wengine wanasema si leo tumefurahi kanisa letu za kanisa gani hili. Mimi nipo tu pale madam nimegeegesha tunafikiri mimi kanisa lenye kanisa hilo zima nao kanisa hilo. Hata ya. Sasa ukikutana na mtu kwa namna hiyo huyo atafiisha maono yako. Tuko sawa sawa. Mtu wa namna hiyo huyo atamaliza maono yako kwa sababu haoni kitu kilicho bora. Sawa sawa. Lakini pia haoni kama jamii yote inayomzunguka, huona kama jamii yote inayomzunguka kwamba ina tatizo. Yesu akazungumza kwenye Luka 6:41 kwamba anafananisha na mtu ambaye anaangalia, anaona kibanzi kilichopo katika jicho na mwenzake, lakini kwake kuna nini? Yaani kuna liboriti ambayo halioni lakini anaona nini? Kibanzi. Kwa hiyo huyo mtu ni kwamba ni jamii yote ndio kwamba yeye ndio ni tatizo tu. Eh? Nasema huwezi, nataka nikwambie, huwezi kufanikiwa kutimiza maono yako pasipo jamii inayokuzunguka. Hilo ndio jambo la msingi, nataka nikwambie, hata kama unataka ufike hatua gapi, huwezi kuendelea kama utapuuza na kuidharau jamii inayokuzunguka. Twende kwenye kundi la pili. Naona nikataa. Kundi la pili nasema ni watu wenye utegemezi wa jumla kwa watu wanaowazunguka. Asubuhi niwaambia ni wale kwa kitu nasema ni total dependence. Kwamba ni watu ambao ni wategemezi kwa ujumla. Sasa hapa nimeweka picha hapa. Hizi picha ambazo nimeweka zina mambo yake. Unaona kwamba kuna hawa ni wazazi lakini huyu ni mtoto. Unaona mtoto yuko hapa? Hivi nikuulize swali. Hivi huyu mzazi, huyu baba aliyemshika huyu mtoto, hivi akiachia ile mkono kitatokea nini kwa huyu mtoto? Lazima apate dawa gani? Eh? Atafanyaje huyu mtoto? Atafanyaje? Ataanguka. Hivi nikuulize swali. Kama ungekuwa ni wewe au mimi, mtu akanifaidia akaninyanyua ile juu, hivi akiniachia kitatokea kitu gani? Nitaanguka. Si nitakuwa na miguu yangu? Ah. Kwa nini sasa mtoto aanguke alafu wewe ukiachua usianguke? Una tofauti gani wewe na huyu mtoto? Kwa sababu kwa maana yake ni kwamba huyu mtoto kwa 100% ni tegemezi. Halo? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Lakini wewe sio tegemezi. Wewe una akili, una nguvu na uwezo wako. Ndio maana hata kama mtu akikunyanyua hapa akakuachia, yani sana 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 tu nitatua na miguu yako. Halo? Lakini huyo akiachiliwa ndio chaji. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaishi kama watoto huyu. Tuko sawa sawa. Ni watu wazima, wana akili zao, wengine kama ni majana mume yana mandevu na na majitu mazima, lakini katika kuishi kwao ni watoto. Mbona jirani yako hivyo ni mtoto ama ni mtu mkubwa? Yaani kuna watu ambao kweli ni watu wazima. Kweli ni watu wanaonekana wana uwezo lakini bado ni nini? Ni watoto. Ni jamii kundi la watu ambao wanasema jitegemezi. Tegemezi la jumla. Tuko sawa sawa. Maana yake nini? Tunapoangalia, unaposoma Yeremia 17, anasema amelaaniwa yule mtu amtegemeaye mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Tuko sawa sawa. Kwa maana yake kuna mtu mwingine yeye kila kitu yeye ni tegemezi.
anakwenda. Rudi, anarudi. Lala chini, analala chini. Niko sawa sawa. Hata kama ni biashara anambia, fanya mashauri mabaya ni chukizo kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo mtu kama huyo akitenda mashauri mabaya atayachukua hayo mashauri hayo nini? Mabaya. Lakini pia ni kundi ni watu ambao hawana uwezo, nasema hawana uwezo wa kupambanua mashauri mema na mabaya. Huwezi kupambanua yale yote yeye ana meza, unajua? Kinda la ndege. Kinda la ndege lenyewe huwa linakaa na linaachia mdomo. Ikishaachia mdomo, mama yake akija anatumbukiza nini? Chakula. Pia anajua, akisikia anaachia. Anajua sasa hizi mama anafanya nini? Sasa yeye hata afikirii. Hata ukidondosha mawe lenyewe litakula. Mwisho wa siku mawe yanafanya nini? Yanamua. Hawana uwezo kupambanua. Ulishia kusikia ule mfano wa mtu ambaye alikuwa na mtoto wake na punda. Yuko baba, kijana na punda. Sasa punda anatembea. Wakawa wamepanda punda wote wawili sasa wana punda wamepanda punda ya punda wanakwenda. Wakatokea akasema, "He, jamani, ni watu hawa ni wabaya sana. Hivi hata huruma hamna. Mnapanda punda wote mpaka mnamuumiza namna hii. Ah, jamani kuna watu kweli wana shida kweli kweli. Hata huruma hamna." Ile baba akamwambia basi moja nishuke, akashuka akamwacha mtoto akapaa. Sasa mtoto anakwenda, baba anatembea, anakwenda akakutana na watu wengine. Jamani, yani watu wengine yani watoto wengine ni kama hawana hata heshima. Yani mtoto anapanda juu ya punda, baba kweli hao anatembea kwa mimi na yeye ni mzee anatembea. Jamani, kuna watu ambao kweli kuna matatizo, watu wanacheka. Wakasikia kusema, okay, sasa mtoto akashuka chini, baba akapanda punda. Wanakwenda. Sasa wengine wanasema, jamani, yaani kuna watu jamani wana akili mbovu. Hivi kweli katoto kadogo mtu anakaumiza namna hii? Baba mzima anapanda punda, mtoto anatembea kweli? Sasa mwisho wa siku akujua sasa wafanye. Ikabidi wote sasa washuke, waanze kumkokota punda. Jamani kuna watu wajinga wajinga kweli. Hivi kweli mna punda? Baada ya kupata punda, akuoje mtatembea? Wengine unachoambia wewe unafanya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hawa watu hawana uwezo wa kupambanua. Biblia inasema Mithali 10:21, bali wapumbavu hufa kwa kuwa hawana ufahamu. Yaani watu wao hawana ufahamu wa kupambanua. Hao ni wapumbavu. Sijatukana mimi jamaa. Biblia inasema hao ni nini? Ni wapumbavu. Maana yake wewe ni mpumbavu. Mbele ndani yako. Kumbe wewe ni mpumbavu. Biblia inasema wapumbavu hufa kwa kuwa hawana ufahamu. Maana yake mtu yeyote yule ambaye hana uwezo wa kupambanua yaliyo mema na mabaya, ya kupambanua na kuwa na ufahamu, maana yake ni kwamba mtu huyo asiyekuwa na ufahamu, huyo ni mpumbavu. Halo? Halo. Ni kundi ambalo halina uwezo wa kupambanua marafiki wema au wabaya. Ina maana yoyote anayetokea basi yeye ni rafiki. Hata yule ambaye kwenda kumuua yeye anaona ni rafiki. Bwana Yesu atusaidie. Watu hawa hawezi kutimiza hawezi kutimiza maono yao kwa kutegemea watu wengine. Kwa sawa sawa. Huwezi, unataka kufanikiwa lazima ukae umsikilize Mungu anasema nini na wanadamu wanasema nini. Tuko sawa sawa. Sikiliza mashauri ya watu lakini pambanua. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Twende kwenye kundi la tatu. Kundi hilo la pili ndio lenye watu wengi sana. Yaani hata hapa ndio wako wengi. Yaani inawezekana hapo robo tatu yaani wako hivi.
hawana, yani kila kitu unafanya kwa sababu umeiga fulani amefanya, chochote kile au umesikia kwa fulani amefanya, lakini huna msimamo wewe mwenyewe. Kundi la tatu ni kundi la watu wenye kuwatumia wanaowazunguka kama rasilimali ya kutimiza maono yao. Yaani hawa sasa ndio watu ninaowapenda. Bahati mbaya hata mtu akuelezea sina. Lakini ndio watu ambao ninaowapenda, maana yake yeye yupo kanisani, lakini kila mshirika anayekutana mbele yake yeye anamwona kama rasilimali kwake. Halo? Yeye mtu anayemuona ambaye anayemzunguka anasema huyu anaweza kaa rasilimali kwangu. Njoo ndugu yangu. Sijui kama nafahamu, kila muamini, waamini walio wengi hapa ni rasilimali. Ndio. Kwa sasa, huyu bwana hapa ni mshirika kanisani hapa, si ndio? Anafanya hapa kanisani. Lakini Mungu amemleta hapa ni rasilimali kwenye huduma yangu hapa. Amina. Maana yeye ndio hata kompyuta kisumbua sanatengeneza yeye. Lakini mwisho wa siku ni ujumbe unafika kwako. Kwa hiyo namtumia huyu kutimiza maono yangu ya huduma. Tuko sawa sawa. Kwa na huyu anatakiwa ajue hapa kanisani nitamtumia nani ili timize maono yangu. Tunaishi kwa kutegemeana. Amina. Turudi. Kwa hiyo na maana nimemtumia nafasi, nimemchukua peke yake, lakini sio maana yake peke yake. Tunaye mzee Msola, huyu ni advocate. Ni rasilimali ya kanisa huyu. Amina. Tuko sawa sawa. Huyu ni mwasibu, ni rasilimali ya kanisa. Sasa kama hatuwezi kuitumia tutakuwa ni wapumbavu. Kweli mtu ambaye huyu hili ni kundi la watu ambao wanawatumia jamii nao wazunguka kama rasilimali. Tuko sawa sawa. Usichukue kama ni mtu tu hivi.